Mwambie ule tumbili kikutana na mpasua kichwa shekhe. Unasikia watu wanaongea? Jini imefika mjini shekhe. Imeingia. Unajua kwanza nataka nikosoe sema samahani kwa kuita harusi. Ile ilikuwa bash. Hapana. Babu nieleze niambie harusi. Okay. Basi harusi la content nini? Harusi inakuanga na mtu anaitwa askofu. Amekuja kuunganisha ama padri. I mean padri ama shehe kama ni Muislamu. Harusi lazima kuwa na upande wazazi wa upande wote wawili, upande wa kiume na upande wa wapi? Wa kike. Ukweli uongo? Ukweli. Harusi lazima kuwa na marafiki. Na ikuwe na mandugu na madada. Babu ile ilikuwa ngani lunch anaenda kukula. Akodi alifanya harusi ndio na babake mzazi alikuwa pale ndugu yangu. Ijapokuwa padri alikuwa ngani padri wa mchongo. Lakini uliona wazazi wamekuwa pale hivyo. Hapa hata padri mchongo hakuwa. Mambo vipi, karibu kwa mara nyingine kwenye Plug TV, your number one infotainment channel. Kama kawaida, this is Plug with every trending story. Leo tuko mijini hapa, jijini Nairobi, CBD ndani. Na tuko mashuguli, yuko lafu kwa patana na the one and only daktari mwenyewe. Na ukimuona lazima kuna mambo ya kutamka. Vipi daktari? Mungu anasaidia, Mungu anakuwa muema kila wakati. Tunasema takbir, alafu tunasema gonga ukuta. Hebu tumbona watu wana saa hii tunaangalia Waislamu wako pale shughuli za kwao. Wewe mbona umo? Konendaje wewe? Ni mwezi mtukufu vile tumesema na wamefungua. Mimi sio Muislamu lakini kuna mazungumzo ambayo yanaendelea. Labda kesho kutwa ama wiki ijayo unaweza kunipata kwamba nimeshaslimika. So hiyo ni mambo ambayo ni mazungumzo ya ndani na ni mambo ya kiroho. Siwezi kusema kwenye media. Yeah. Unaenda kukula pilau wapi leo? Naenda Kibera. Kibera. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Refiga Heavyweight ameniambia karibu Kibera na Kibera ni nyumbani. Tunaingia tunakula pilau, alafu tunasalimia wana tunatoka. Shehe ya. Ah, Cassypool kama kawaida tunatumai kwamba maisha yanakupeleka vizuri mahali huko sio? Maisha yananipeleka vizuri, ni uchungu tu sana nilisikia vibaya sana. Kuna siku tulikutana na jamaa mmoja, yule jamaa mcheza anaitwa dancer Ezra. Akafurahia akanitunuku 100,000. Alafu nikaona bloggers ambao wako hai ni future nikiwa president wako hai ongea maneno mazuri nikisimama president wanasema Cassypool amefuliwa ameenda kijijini mpaka imefika kiwango ambapo mtoto anamsaidia. Ile niuma sana kwa sababu mbona msiandike mazuri mnaandika tu mabaya. Na cha msingi nikasema kwamba wakati nafika kwa maisha haujidefend lakini unasema kwamba pia maisha ni kuanguka na kupanda. Na nataka kuambia watu huko nje kwamba wakati maisha yanakuwa ngumu sana unaweza kuwa auction, unaweza kufanyiwa, unaweza achwa na bibi lakini shikilia Mwenyezi Mungu atakutoa. Cassypool anasema kwamba kakaangu una hela wewe ni ombaomba huko jijini. Nimeai kuomba shekha ama nimesimamisha mtu nikaomba? Anasema unaomba chini ya maji wanjifu. Branding tu watu wa media wana machungu sana alafu kuna wasanii ambao wana machungu sana kwa sababu Cassypool ana wimbo ana nini lakini jini imeingia mjini kuwashinda. So anaanza kuweka vikwazo na mambo mingi. Babu, hii Nairobi, ukikuwa na gari, ukikuwa na nyumba, wewe umeshafika mjini ndugu. So hizo maneno za uchuki na roho za husda ndugu yangu, waache, ni Mungu, ni makazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu akipanga kuinua binadamu, acha niinuliwe na Mungu. Waniwache. Wanasema magari yenyewe pia ni umeazimwa. Azimu kivipo? Tazimu gari miaka 2 babu. Babu sikiza, uchumi ya nchi inaanguka. Mbona uchumi wa Cassypool sianguke? Sawa, basi nimefuliwa. Aha, nikishafuliwa sina chochote. Nini? Ndio mpige makofi mnumleta watu kwa waongee. Yes, kuna wakati ambapo mtu anafuliwa. Kuna wakati mimi nimewahi kuwa auction. Kuna wakati ambapo give up. Na ndio maana kila siku nikisema ya kwamba naheshimu Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndo alinitoa kwa hiyo situation. Naheshimu William Samoei Ruto ni kwa sababu William Samoei Ruto aliniita kwa ofisi yake akanipa hela. Naheshimu mke wangu kwa vile mke wangu alisimama na mimi. That's why. Nasemanga kila siku nakwambia naheshimu Mwenyezi Mungu, naheshimu William Samoei Ruto, naheshimu mke wangu. Mwenyezi Mungu alinitoa kwa hiyo position. William Samoei Ruto aliniita kanipa hela, mke wangu akasimama na mimi kwa machungu, tukaenda kijijini, tukaenda tukarudi kijijini, tukarudi bado mjini na tukatamba. Leo ni kwa wapi shekhe? Za ndani hizo. Cassypool kama kawaida, siku ya jana tumeingia pale kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yamechemka kidogo, lakini haswa since wewe una support serikali ya Rais William Ruto. Watu wanasema kwamba kuna vile hii serikali imejaa viongozi ambao wana mwelekeo. Watu wanasema ni sawa.
maono, maoni ni tofauti, lakini mimi najua ya kwamba viongozi ambao kwa chama wa serikali ya William Samoei Ruto ndo Ruto akuchagua kupe kiti, inamaanisha na kuaminia. Wacha watu wafanye kazi babu, wanataka wapewe nani sasa? Shekhe mtu hapo, shekhe mnyonge mnyonge yake mpe. Mkuki mzuri kwa nguruwe, kwa binadamu tena ni maneno mengine tofauti. Wapee nani basi kama sio wao? Wanasema kwamba serikali imejaa vijana wadogo, na kama kawaida vijana ni watu wa vituko huko na kule, sarakasi. Ni wakati ambapo vijana lazima wapewe uongozi. Inafaa wa celebrate vijana wamepewa uongozi, kwa sababu kijana akipewa kiuongozi hata make sure wenzake wamepona. Wazee waende nyumbani babu. Hizi vitu tusianze kuleta mchanganyiko. Let's support the government of William Samoei Ruto. Na mimi hata sitaki kusikia hata mtu anaongea vibaya kuhusu, hata usiniulize maneno kuhusu Ruto, niulize maneno kuhusu kitu kingine tofauti. Shekhe, tuingia kwenye sekta burudani basi. Siku ya jana mtangazaji anayejulikana kama Kamene Goro aliweza kufanya harusi yake na mpenzi wake wa kuanzia zamani DJ Bones. Harusi ile ilikuwa na watu kadhaa tu. Yes. Watu wake wakakaribu. Yes. Cassypool ambaye amefika mjini, yes. Mtu wa huku na kule. Mbona hakufika? Unajua, kwanza nataka nikosoe, sema samahani kwa kuita harusi. Ile ilikuwa bash. Hapana. Babu nieleze, niambie harusi. Okay. Basi harusi la content nini? Harusi inakuanga na mtu anaitwa askofu. Amekuja kuunganisha ama padre. I mean padre ama shehe. Kama ni Muislamu, harusi lazima ikuwe na upande, wazazi wa upande wote wawili, upande wa kiume na upande wa wapi, wa kike. Ukweli uongo? Ukweli. Harusi lazima ikuwe na marafiki na ikuwe na mandugu na madada. Babu ile ilikuwa ni lunch, wanaenda kukula, ni lunch ya marafiki, ambapo tuliona nani anajitangaje, Obina na Jalango, wanaenda kula lunch. Wacheni kuwekeni harusi, mna harusi kisikia mnaongea hivyo itakasirika. Pale hakukuwanga na harusi, na kama ni harusi, ni harusi ya kigaidi. Lakini kakangu pale uone hati Jalango akasema congratulations au mambo ya harusi. Congratulations ya nini babu? Ya harusi. Ya nini? Wedding, wameoana DJ Bones na Kamene Goro. Miaka nena miaka rudi na kwambianga mbunge wetu wa Lang'ata anaitwa Jalango amechanganyikiwa, anasema congratulations to what? Sema congratulations, asante kwa kutuitia lunch, tumekuja, tumeketi, tumekula lunch, tumeenda. Cheki ile si harusi babu. Nioneshe mzazi. Harusi inamaanisha jamii imekutunza, imekuweka kwamba tunakupeana official, tunakupea msichana wetu. Na kama nimekuambia ni harusi ni ya kigaidi, ila haifai kuitwa harusi. Inafaa kuitwa nini? Inafaa kuitwa bash. Watu wamekutana wawili, wamefurahia, wamecheza mziki pamoja na makoti kubwa, basi ikakuwa hivyo shekhe. Wacha hizo zingine babu. Hiyo ni risasi na liende. Ni gari. Mbona na mbona situmfahamu? Mbona watu wanakimbia? Kimbii. Tuendelee shekhe. Okiangalia mambo, kwa hivyo unaangalia ile harusi, hii iko harusi halali. Harusi hiyo iko harusi, mshekhe, nimekuambia toa maneno kwa mdomo wako, acha kusema nini. Babu, unapofanya harusi ama wewe leo hii unataka kufanya harusi, inamaanisha wazazi wako wanakuja kukupeana kama wewe ni mtoto wa kike, wanakuambia tumekupa mtoto wetu. Mchukue, mtunze, tumempeana. Na wale wazazi wanasema tumempokea mtoto wetu. Pale unaona kuna wazazi babu. Mbona mnataka kurahisisha vitu na mnataka kuongea vitu za kinini, mnaanza kuweka kiki nazo? Akodi alifanya harusi ndio na babake mzazi alikuwa pale, ndugu yangu. Ijapokuwa padre alikuwa ni padre wa mchongo, lakini uliona wazazi wamekuwa pale hivyo. Hapa hata padre wa mchongo hakuwa. Wewe uliona padre? Labda alifanya mambo. Uliona padre shekhe? Kulingana na picha zipo, hayupo, lakini labda alifanya harusi hivi ya kiserikali hivi. Yule alikuwa ni padre wa mchongo, ama kama kuna mtu alikuwa ni wa mchongo babu. Vipi? Nafurahia. Mungu anasaidia ndugu. Nimesema nitaambia huyo mtoto mjinga tu, mimi namjua mtoto mjinga sana. Unasikia vile watu wanasema mtoto mjinga yule ana manywele tu ndo ako nayo, ndugu yangu. Mwambie yule tumwili kikutana na mpasua kichwa shekhe. Unasikia watu wanaongea? Jini imefika mjini shekhe. Imeingia. Kwa hivyo wewe unaweza patia maoni yako kwa Kamene Goro na marafiki wake, nini maoni gani? Namwambia hivi ya kwamba asanteni sana kwa kuintroduce, hiyo ilikuwa ni kama lunch ya marafiki mlifanya, na kwa kupata mtu wako. Pangeni harusi kama mnataka kupanga, kama pia mpale waaneni kigaidi, imeruhusika. Mbona kuna shetani na kuna Mungu? Ukichoose kwenda kwa shetani sawa, ukichoose kwenda kwa Mungu sawa. Maisha ni yako, siku ya kiyama parambare papa kilia. Kila mtu atasimama kivyake. Plug TV atasema kwamba mimi Plug TV ulikuwa hivi na hivi hivyo. Kama ulikuwa umekosoa, umefanya maneno mabaya hivyo. Lakini pale ile inaitwa bash. Ile kuangani hata sio bash, hiyo ni lunch, watu come together. Njoo Plug, kuja nikununulie, kuna mtu wangu anataka kunioa hapa.
anataka kunichukua kigaidi. Sasa afiti takbir eh. Babu nimeingia mjini shekhe. Wewe umeitwa Plax TV ama mimi ndo nimeitwa? Lakini sasa Moja babu. Sema shekhe. Kwa hivyo pale sasa watu wafanye harusi halali. Pale ilikuwa ni harusi ya Taliban. Shekhe. Mshikaji nini babu, mbona simuelewelewe anapiga piga mabreak kwa babu? Eh? Hao watu wametumwa kunisumbua nini? Na nafaa kuwa na walinzi pembeni. Unapata hiyo point, jini imefika mjini shekhe. Mbona simfahamu huyo? Unasikia babu? Nakwambia hivi. Ile ilikuwa ni harusi nini ya Boko Haram. Na usiyesema ni harusi babu, tuongelee kitu kingine babu.